Sasa hapa ndio cold room. Tunaingia cold room. Ukiangalia kumeandikwa biohazard area. So this place is very infectious. Yes. So tukishachukua mwili, tunachukulia mwili kwa hiyo mlango iko hapo. Tunakuja na yeye. Tukikuja na yeye hapa ndio postmortem room. Mama preservation room yetu. Tunaekelea mwili hapa kwa hii table. Tunakuja na yeye anti hapa kwa hii meza. Tunamwekelea hapa kwa hii meza. Hapo ndio tuna disinfect, tunamuoshea, tunamwekea dawa na tunafanya kila kitu hapa. Tukimtoa hapa akiingia kwa fridge, inakuwa tu ni for visitation maybe, ama for burial, mtu anatolewa hapo akienda kuzikwa. Sisi saa hizi tunatumia gravity force embalming. Yo, ile ya kuweka dawa, tunaweka dawa huko juu, inatumia gravity kupata kwa mwili. Tunatumianga arterials, sana sana arteries embalming, zije tunawekea mwili dawa kwa mishipa. Okay, kuna tool zenye huwa tunatumia sana sana. Mtu akiingia lazima tumpime measurement tujue ako how many centimeters. Zake lazima tupime tujue ako ngapi. Juu postmortem inaanzianga mtu akisha kufa. Tanyi mtu amekufa ndio tunajua postmortem inaanzia. Hizi sana sana tunatumianga time ya postmortem. Hizi visu tunatumia time ya postmortem. Mimbi kama ni kukata, unataka kuchukua specimen yoyote, tunaekelea hapa sasa. Na juu hizi zinakuwa tudogo, tunaprefer kutumia hizi mrefu. At least mtu asikuje anjikate. Hii nayo ni lip cutter, ya kukata lips. Hii ni ya kufungua skull. Ukishafungua skull na oscillator, unatoa na hii, ili at least iweze kutoka. Hizi ni forceps. Hii ni shidano yenye tunashona mahali maybe mtu amekatwa akifanywa postmortem, ama mahali tunakata tukiweka dawa. The tools are used for beauty. Feature blood. Okay, kiona kuna vichana, kuna makeups. Hizi ndio huwa tunatumia kama mtu tunafanya makeup. Purpose ya drainage, ukiosha mwili, hii maji yote inakuja kwa sink, inamwagika kwa drainage. Na hii drainage ikiwa imefungwa hivyo, hakuna maji yenye itakuspilia maybe kwa gumboots ama kwa nguo zenye umevaa. Kuna spillages yoyote juu inamwagika kwa drainage, inaenda kwa inajipeleka kwa drainage. Charges ni hakuna charges, ni venye tu mtu anakuwa cautious. Unaweza jikata, uchunge usijikate. We take medical, tunaenda hospitali, we rush to the hospital. At least unapewa matembe. Sasa hiyo maybe kama mtu alikuwa HIV positive, huwezi jua saa hizo. So itabidi upewe drugs za ku prevent. Utakunywa tu drugs kama mtu mwenye amekuwa infected. So ukingoja 3 months utakuwa tayari umekuwa infected. So we take cautious, mapema ni mapema. Although lazima ukue unjiprotect we mwenyewe, vitu kama hizo zisikufanyikie nje kwa mtu. Wao tunasema tuko na watu wanatutegemea. We use kuna manji, kuna sabuni, kuna blush, kuna towel. Yeah.
Sasa mwili ikitoka hapa, tunaekelea kwa trolleys, kama hizi. Na tre, lazima akue kwa tre. Okay, tukishamalizia, tukimalizia na mwili hapa, tunaekelea kwa tray. Lazima hii story iko na tray. Tunaekelea mwili hapa. Tukishamwekelea hapa ili aweze kuingia kwa fridge akiwa na tray vizuri. Cold room. Sasa tunakuja, tunamwekea headrest. Kuna hizi za kushikilia kichwa. Ili hata siku yenye mtu atakuwa anawekwa kwa jeneza, kichwa ikue iko sawa, watu wataweza kumviu na iko firm. So hizi ndio huwa tunaekelea hapa kwa shingo. Tukiweka mtu kwa fridge, saa ingine huwa hatufunike mwili, tunaweka mtu akiwa naked. Kwa sababu pia huwa tunataka ngozi ya dango preservation. Unajua ukiweka kitu kwa fridge ni preservation method. So tunatakanga ngozi ikuwe imepreserviwa vizuri. Lakini after kama 3 days tunaweza wafunikia. Tukuje tuwafunikia na shitu. Maybe mtu ametoka viewing, tunawafunikia. Hiyo itakuwa na shida yote. Ukiangalia zenye tumeweka tags zote ziko na watu. Sijui kama kuna... Essa sai na cara. That is a tray. Hii ni tray. Hii ni tray. Sasa tukishaweka mwili, ile tag yenye tulifunga saya kuchukua mwili, ndio tunakuja tunaiweka hapa juu. Lazima tuiweke ili hata mtu akikuja kuview mwili, itakuwa rahisi kujua huyo mtu ako wapi. Juu hiyo namba bando tunaandika kwa papers. Although iko na breakdown sana kidogo, hii sasa ndio ilikuwa inatusaidia kutoa mwili juu na chini pamoja na hii. Ndio sasa tunasaidiana, tunatumia tu hizi mbili. Sasa ni electronic one. That is a misconception. Ndio pia sisi tukitoka hapa, kuna watu tunaenda kupatana na wao. Yeah, so we deal with the dent na pamoja tunashughulikia wenye wako. Maybe unaweza pata mtu maybe ako na side hustles, anafanya kazi pamoja na ako na side hustles. So anashughulikia wenye wamekufa na at the same time anashughulikia wenye wako hai. Sisi huwa tunafanya, tunaweza sema tunafanya kazi, hatufanyi na masaa. Tunaweza enda kutoka kukuja mtu. So hii ni kujitolea, unajituma. Okay, hapa tunaekanga personal protective gears kama gumboots. Unaweza pata tumehang lab coats hapo ama hizo tu gowns. Hatuwekangi hapa sana sana, huwa tunaprefer kuziacha huko ndani. Tukimalizia tunaziacha hapo, gumboots ndio tunaweka hapa. Hapa ukiona hizi casket, maybe zinaenda either kesho, ziko na wenyewe. Hapa tunaikanga jeneza kama iko na mtu, ishanunuliwa, washaleta, wakaeka hapa. Maybe utapata hii maybe ni ya kesho ama this week. Service yetu inaisha tukihado mwili kwa familia hiyo siku ya dispatch. Hapo ndio service yetu inaishia.